Ebana, live kabisa kutoka katika kiwanja cha madini ndani ya Ruangwa mkoani Lindi, ambapo wasanii tayari wamekwishaanza kupanda jukwani na kuweza kuonyesha uwezo wao katika tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024, ambapo nyomi ni kubwa kuliko kawaida, yani kuliko mwaka jana, kwa sababu kuna nyomi la mashabiki ambao tayari wamekwishajitokeza mapema kabisa, na kabla show haijaweza kuanza walikuwa washajaza tayari uwanja, na bado kuna watu wengine walikuwa wakiendelea kuingia uwanjani hapo. Promotion ni kubwa kulikweli ambayo imefanyika, lakini vibe ni kubwa la mashabiki ambao wanawashangilia wasanii. Kuna wasanii wengi ambao wanaendelea kuperform katika uwanja wa madini pale Ruangwa, ambapo wanazidi kuonyesha mauwezo yao, lakini vile vile kuonyesha talanta zao, kuonyesha show yao. Ni kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wanakifurahia endapo wanaona mashabiki wanakuwa wako vibe kulikweli, na wasanii pia wanakuwa wako vibe. Ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Sasa jambo la pekee kabisa, mashabiki wategemee kumuona msanii Founder TZ akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakao perform katika usiku wa Wasafi Festival ndani ya Ruangwa, ikiwa ndio mkoa wa kwanza kabisa kuweza kuzinduliwa, yani kwa mwaka huu 2024 ndio mkoa wa kwanza ambao tamasha la Wasafi Festival linafanyika katika mkoa huo wa Lindi. Sasa hiki ni kitu kikubwa ambacho watu wengi huwa wanakiona kwa mtazamo tofauti, kuweza kushuhudia mashabiki wakifurahi pamoja, lakini vile vile wasanii wakiweza kuburudisha mashabiki wao. Diamond Platnumz, Zuchu, Founder ni wasanii wakali ambao wanaweza wakatoa product bora kabisa kwa mashabiki ambao huwa wanafuatilia. Kwa hiyo muda huu kitu kiko live kabisa kama kawaida, ambapo hapa Zidi TV kazi yetu ni kukupatia taarifa lukuki kabisa juu ya show hii kubwa kabisa ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2024. Ni kuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, bila kuwasahau kabisa sponsored Ads Tanzania kuweza kuwacheki ili waweze kusaidia kwenye masuala ya kufanya matangazo ya biashara yako, na hii ni Zidi TV.